Ni siku nyingine tena mamlaka ya Tanzania inakuletea utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo tukianza saa 3 usiku. Lakini tuanze utabiri kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo ni maeneo machache hapa nchini yameweza kuripoti mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria isipokuwa katika mikoa ya Shinyanga na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya Rosarani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mikoa ya Shinyanga na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Mikoa ya Kigoma na Katavi inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya Rosario inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na Morogoro inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kusini, upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri kwa kuangalia viwango vya joto kwa barani Afrika. Kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum huko nchini Sudani. Na mpaka hapa kutoka mamlaka ya hewa tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.